Okay. Informa. Action. Line. Bora, mamãe, na coisa, só um cachorro, sai de pacote. Ya yamba. Mosquito hii. Da, hii yaoneka clean hai. Haya yaoneka kumusha. Mwanje haya. Si tumekuliona ngapi choka huko. Yaoneka kwa best. Huko pop. Naona. Tanto mirako atoneka vitu apoenda hapo mpaka wako pecho ah karubani watu na bati cha wao menya mshenze ya gwira hii ile pa jamani ndio sio mwema ngalira game pe mata manga na tamanga na vila kwa yema zeni na graffiti mu game ni kwa sira sio pata ni sagwira ratu pacha ya gwira kana yes ya gwira na manje hapo manje tamange na boku. Ok, ah, apaga, vamos assistir a fone aí. Tiene.